Pete hii
pete hii. Ninakupa wewe kama ishara. Ninakupa wewe kama ishara. Ya kwamba wewe ni mke niliye kuchagua. Ya kwamba wewe ni mke niliye kuchagua. Na kama muhuri. Na kama muhuri. Kwa ajili ya ahadi yetu. Kwa ajili ya ahadi yetu. Ya kupendana. Ya kupendana. Bila kukoma. Bila kukoma. Na uaminifu. Na uaminifu. Kwa hivyo natia pete hii. Kwa hivyo natia. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Na la Mwana. Amen. Edo shingai. Lukina la maijo. Profesa ni mindo uduile. Piangara yule ngamo. Kuna mchogesha. Pete hii. Pete hii. Ninakupa wewe. Ninakupa wewe. Kama ishara. Kama ishara. Ya kwamba wewe. Ya kwamba wewe. Ni mume niliye kuchagua. Ni mume niliye kuchagua. Na kama muhuri. Na kama muhuri. Kwa ajili ya ahadi yetu. Kwa ajili ya ahadi yetu. Ya kupendana. Pendana. Bila kukoma. Bila kukoma. Na uaminifu. Na uaminifu. Na kutia pete hii. Na kutia pete hii. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndio shikai kwa ngana langai. Basi mzizi wako. Na ujitahidi sana kuishi katika Bwana kiasi cha kwamba hakutakuwepo na neno lolote au tendo lolote ambalo litamfanya yeye kuumia au kuloa machozi yake au I'm
Yeah, yeah.
Somebody, when you see that.